wazazi wanafuata wambe unjema ya mzi wao urango mshanga mangulo zono heza sheho Fatima Saidi mjizi waziri ndwao mama na mjizi ni wazitarajie mama jali mune mwiza faide zichi mama stali muhimidi ni wazitarajie mama jamani amari zichi kusudi mama jamani Namhime, Jim Segreba, the Jumu Hatsi. Love, we had to.
Nam, Kolio, joda huu, joda huu. Kolio, gari wanao, zebari, garjiwao. Gari aminioka ya... Nde, nda hula teleni, ya bugi gari aminioka ya zikamunga zuka njeme chabwa. Mluu, zihati. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Wajojo hima ni namne kao darjoni kwanzia hapo shele wao wajoko bila yao wala abo kafikiria ba hajima ni saidi ha jamana fikuruka ba ni sebo ni sawa oi sawa mko kesa abasa no sisi garchinya wa mikrozinu Manamo no zia da raja swa. Avaba senu ali e kawasukure da jo. Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Rabbi sharahli sadri wa yassirli amri. Wahlul uqdatan min lisani wa yafqahu qawli. Wa tukufu Wamilana ada na hojitukufu la hwanza na hwanziza wa baba watukufu wa sheo na murwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwazi watukufu haini mzima ndasingu juo andongo hindini Zari changanya vanulelo. Wa ima yo jua ukiri wafanyi hakuria lisi hamjima ilia eleze yanchongeza wanruwa jihundra uvanu hamada vanu wakati hamada vanu. Ujomega nungo yavo. Avangevo gamchaho samaha pokale kuria li zunguli atalisi. Hahandani Gamtsaho nambe ukaya Vanukar jajari wari yeuhura ridunge nuo Karituru ria jando jima ria rinde maili Wala kartupu wapengwe rivire rikayenro Shari virile fuje maraishe walo Rivire rije na njema jezizi rihunde Haukari bali ya sabuzina kwezi hoja hoda honi hunu lelo Watukufu Unuhura washingwa ni wajuzi jome Na uhura washingwa ni wajuzi jome Uwokuwa jupu habaliwe bonti Baba inge wa miloni mdi wa mbuyu Wokuwa habwe jimala aremansi Arema Watukufu. Ngarijua wakaya randi sarangu juzi. Rele ya jeleo. La karamu.
Abo karamu yona nongonda rubase kanga mwelewa. Yona lejeleo, yona hishima, yona mtele. Yaboza etapu izo zondaru haini zimangiona makalima ya hau makususu. Basi kwezi vanuri jarire hishima. Shaya kabla rane lija njia uharimwa hishima. Sijota hamzima wahele laho linu ya ntsengele. Sayibana. Basi watu kufu haini rongozi wa hao kaa owa mila watangani hava njava lazima bamba shiwara ramza. Basi tirumane ledaho latale ningome. Wadungwa wajau nele daho na mpamba juu. Eni jenda huu, eni jenambe, eno onendo, eya nurumbando. Shatika hazanambe ukana. Mwanadamu ye mwanadamu ya hikanda kwa wanadamu. Awe yo fasiri ya haju, labda owarizando wajwa shida wajwa fasiri. Basiti rumani mwanadamu, ya adungwa ni mwanadamu, eni jenda huu. Njeda ho nililongu. Haukada ho lilongu. Awona ukana wangu. Njeno ne mru na wangu. Suko eliza nukwa mwajizo. Haukene atende ya jilunga. Woti mwanadamu au woti mru. Ilolo paru wa sonko la mdani. Basize famizini uzo mbili zoka lina sonko la mdani. Suko eliza. Watu kufu. Eni jenambe, eti bali ya hindi. Sambi wanambe ukana, sini kiwa hishi manjeniyo. Shaye wa ukweli, nena mna mimi nele wawo. Nga mjoni samehe katika kwa mwambali. Shaye na mna mimi nele wawo, nga mwango kaze famizi nuzo ondaru. Ya hishima wajitashiyayo kwa uniyo. Shaba nulelo, rika ujarivu waze mda wa mahuru ulime. Neka wandu wavuaza mda wa mahungwa ulimao. Wandu uparaze ngazizahi manrozo mijini. Waja wahala zirizangwe wawe hanti. Wawanika na shioshi loonadu wanjema wazisomu wa wavahazo. Shaya hishima iyo hotale ningome. Nano wa mpamba juyu, no wenyamalimu wa ilezo, wajitashi ya longwa waniyo. Tasi, sawano, wenyamalimu ilezo, sawano. Ema nendini, na ambaye ya hishima wajitashi ya longwa waniyo. Vanu hishima, yofa wanzani, baso wanzani nguo, gamuji wawo, ya hishima ya handani. Zefamizi nuwaita hawalo niyo. Badi ndemwe na hawo mjuhu wa hawo paro amerdi nisu juma. Iyo ndo hishima ya wanuhima wa iwanie wa irenge. Shaba nuzinu undo mdarandi sarili mao. Shaya hishima amerdi ni juma. Afikiri ya wachi wasulisha ya hishima wa muhimu wa hayo. Kabati hishima jea ya bali ya isimu ya Aneldi ni juma. Yondo isimu wangu wana wa ihunde. Watuku. Awabasa gamjo sabiki. Misani. Emanajuzi labda mbeseti la umiwambari. Wa ima yoti kusuli. Ndo wakati nanja huneni mdugutso na mbioka wala wala fanjau, wala fanjau. Aha, awosi ndami, wawo ndani. Wawo ndani, mwanruma. Shanga mfikiri,
ngamjo sana emakatirlo na uyanu ni vile na mneka unga johele wana benge le juangi lokali shati na usaza mruhata msujorgi chila umiwa mimi nga mvulini mtuhanza mbuya na mbeuka shabangari rema unijua kazi jani usu mnanzi shafe inne zon nenga mzinyongo wawo watu kufu ya mbaba wa handani yani misa ya bali ya uwa baba ikawondo la namba ukailo tisonko la mdani haukamu manadamu ye manadamu ikanga kwa wanadamu hatende hadungwa lingoni nana wa mshangiri ya homa bavuni hawa hatimu ubinadamu basi wa ya Athmani Abdallah ya mbaba wavili ikawo lelonga mpumboza isi mba sinazwa hejeza ukale jangilo kami ya mbaba wavili alhatibu Ustaz Muhammad Bwana ya mbaba walami ikawo ndari mdumi ya wabandelo miwani Abdul Rahman Gabo mbaba ya wadunga Al-Hajj Ibrahim Mshangama Gabo mbaba wa jau Rimju wa wohe ismu ya Saadi Iburwa Gabo mbaba Wasaya Hassan Umar Gamfikiri bala kumjini hatubaka mwalimu ya dope wa fundi Hasani abonge abonga mjosu kutinambe wa fundi Hasani tena ya ismu itoja ndiyo Hasani Umar abone loba wa mtu amba wei ustadi Hasani Umar mbabadu gavani wajau Yusufa Hali Majeweni ngasi na mbaba wajau Muhammad Hussein Shezani Shabanu Hanti Samahan Shabanu Ngabo Zajiri Haukaya Vanu wazadze wa Jovanu Au wazade wa Jovanu Vanu wao tiwahe zeisi muzinua woche Vanu wao hatuso tipia Ya wawa bababa uka wafu mbula ngehiladhi mwa wajuke Hakuendelea Ngasina Sabena Ibura Hima Ngavo Athmani Jambai Ngavo Jaye Mdinda Munganya Ismail Munganya Alal Hakika Tokansi mimi nijileke zizi Choi kanti Maraba Ngabo Muhammad Hassan Sagaf Muhammad Hassan Sagaf Muhammad Hassan Sagaf Aranzi Ijaye ismu Sagafu Awonga mjoka radeni rejenka domili Haukaya Wakati wahaleti kamoroni basiti kamina mze haji wa Abdala seo Basema ishimejuahe ya kanae Da inu isimu sagafu inu Jaafari Muhammad sagafu Mitami huli Bainge wanili wazo sami Eni na jomona mtojojo wa kendefa misagafu Ngari njiao Wajau Al-Hajj Mwin Hassan Abu Bakar Abdul Karim Muhammad Hajj Haji Hassan Toy Haji Ahmad Ajibaba Ahmad Ajibaba Awo Bainge Mtumbo Navanu Shahato Niru Mamini Ngabo Kamali Saidi Mawori Kamali Saidi Mawori Ngabo Saidi Yusuf Ngabo Funde Ali Wela Yanitamihu Ngabo Athmani Umur
ngabo baba hali ngamfikiri iyo ne list yaho wa baba ye ikaba puza mjimabo iyo tse halatu ya hangu Ahamad Madim Zeye ngo John Samih Baren Machongayo au Shaka Tivan ezonga mvumbuo Ahamad Madim Zeye yeme ngo ni mwa baba marhaba ngari njiao o harimalisti ya vili elisti ya vili imibali ya wajomba o wajomba ngabo shamsi mshangama ngabo Abdul Wahab ngabo Muhammad Block Muhammad Block ngabo Muhammad Said ngabo député Sulaimana Mbeni député Sulaimana Mbeni ngabo Alhaj Saad Mmad Saad Muhammad ngabo Abdallah Abdu Hajambu ngabo Sadiki Mwini Shofera Hassani Wemani Saidi Swali Rude Sayyid Mahamudu Bagawi Ani Bangwa Gabo Ali Madi Mfuni Gabo Adoku Madi Abdala Madi Ibrahima Sayidi Uziyo Ali Shamsi Sala Salmani Hamahame Ali Shamsi Salmani Hamahame Ngari njiao Oharima Mva Wararu Nando Wabaya Ikao Ngamtawe Samaha Aukaya Wakatina Jahunu Sire Mahala Tuya Ukaya Ngabombainatu Mvumbua Nonga amini ukai mbaye wote mvumbua. Shati renge halatui ilike ya hangu mimi. Abungi la dimuo rishiliendro mtujoli tiri wa halatui ya saa. O wabaye mbaye wa handani Alhaj Ahmad Mmadi. Yambaye wa vili Alhaj Muhammad Jafar Mitamihuli Mjini. Alhaji Mswali Abudu Mshahidi Alhaji Abdul Razak Hajamu Waya Abdu Ahamada Shef Alhaji Madi Mwas Alhaji Ahamada Atwaha Alhaji Muhammad Abdu الحاج عثمان مرداد الحاج لقالا يعقوب حجام مع الحاج مسيدي علي جماني بس مسيدي علي جماني ولا اسم يذكر كفانيا لجليو تيوزي سكانجيو كايجاكايا شعب سانجيو مسيدي Wai haja ya saidi ya jezi. Nezi fano nezi. Nezi joka jezi. Baya mzungi ya njezi. Imizi timizi osahuzi. Iyo nefasiri ya msaidiye. Ekari javanu hamandava. Kwazi watukufu. Ngamfikiri hamaya risala tiyasulisha. Na ngamuombodu wa lelo. Ntiniki wa halatu. Haukaze feiti ziwasulisha, gamma azmiyo kati ziwasulisha. Abonge yeri nikiwa heshima mbili. Rijonizo, rizere yedaho, lilona mbuna wanu. Waje, riwata kababu. Hoka yeshima ya handani ya mjordinda jayi. Demana waheze famizi nizo ndaru iyo ne heshima ya ndani ya heshima ya bilisa ilunga miyo na uvano
ribali ari genio inunde ikando ya uvaliale tarilelo ikaherewe mwana ya jeva enro ya jise ya tujenda na hivyo tangweni o elist ya hoango nafikiri chimwambia lukana ya kimila watu sodo kwa shuara basi ribali ya vao ribali ya namlo avobo mkwa hivyo nza lazima pa kereo nana mbedume shantumona avambi mkwa isi mwe hae itutoka mbedume basi shana fungulo isi mu mbedume tojiru ishonde shereo shahe shahula rashbala ujavani watu kufu ya listi ya hunda hoi ya huo wandu narumi wawo ngamjotsa hamzima uharimu wandu wa hunda honi ya ibali ya jenio vanu ili ntipwe mwaha ya jiado nambia mzima hamzima ni wavumbu uwe auri vumbu uwe nusu denina mna wajo utamani kwazi tirumiwa mungu ulona wando emru narumiwa endo Athumani Abudu Abdala uwende mwena adamu narumiwaye ulona wandu wamshangiria wamduga dingoni wamshangiria mabavuni nana Hatibu Abdu uwamba bawa jau ya dunga Athumani dingoni soi mbaba jafika angalau gasina mbaba wa jau mbashezi mmadi hajamu ana batu kamivani kamivani soi gasina Hussein Omar Abdul Wahab hajamu gasina mbaba wa jau Muhammad mbahuma Johar namkerade haukayanda zila na hamba le juangilo haju ngali wanaondo rikenoa baba wao rirenge wa jomba nusu rirenge wa jomba nusu ili risahilishe o wanadamu o wajomba Ali Abdullah waondo wa jomba ngabo Ibrahima Ismail Ngabo Adok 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 Kumadi Maulida Hujat waondo wa jomba na mkeradhi rizie wao hata woshao au maudu rijari watimizi narinikiwa nushi ya wabaye erwa tekelezi wabaye dawan Alhaji Hassan Ali Alhaji Hassan Madi Adam Alhaji Swefu Abudi Alhaji Madi Mas Alhaji Athmani Mdendada ngamfikiri waondo wandunarumi wao o riviri ya mukhtaswa mufidu ilikuwa litirile meha kuyu haukayabu mgahile nze madoktori wa hatu wahida wakati wa riwezambari ritijo wa asili o wandu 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 narumi wao ni wanikeza hishima mbili na azibadia ujauda honi hunu na angam amini ukaya wazirenge waziweshele ya marahaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh naam kwezi watukufu angazija wazalendo wa hembwa mkuu waheshimiwa wa mji wa nyuma milima assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwanza
Swakiliwa nene daho lenye mani maelezo itawale na walinu badala ni wakili shawaruni wanamia ukaya shabu mojo humbu wanele daho nataleni naigajuyu Bana na fumbu wa sefami zini zwambili Achonjo pande waho Andika udo Wariruma Tawa anuwa la nduwe gaju Tawa ho Now Kwezi riwakiliwa Nemba baika odo imam Utendeyo wa baba oda honi hunu Sikuwa lewe inu Girana Tablo Asmani Abdu wa Abdala. Girana Tablo Asmani wa Abudu Abdala. Suwa ngabu mwanao helia ya usawo. Wone mbaba imamu uspaleo inu yatendea wa baba wone honi unu. Naam. Hanyungwa wone mbaba wamili. Girana Tablo Hatibu Abdu Shahid. Waine mbaba wabili kawa mwazirio Asmani Abdu Abdala. Naam, hadungwa yangwa ni mbashezi madi kwa mjini hachangu. Waine mbaba wararu uunio harumale na holino. Naam, mbashezi madi kwa mjini hachangu. Naam, hadungwa ni Useni Umara. Useni Umara wa majaloa baba wala harumale na holimu. Hanuma ni yavo ni Abdul Wahab. Abdul Wahabi wa ima majaloa baba wali wa harumale na holimu. Hanuma yavo ni mdohoma Muhammad Jawhar. Mdohoma Muhammad Jawhar wa ima majaloa baba wali wa harumale na holimu. Naam. Hanuma yavo ni Madimbae Jacob. Madimbae Jacob waiwa majanua baba walio harma leda holimu. Haduma yavo ni Ahmad Madi Mwaja ujulihani wa isimu ya Borelo waiwa majanua baba walio harma leda holimu. Haduma yavo ni Ibrahima Yaakubu kwa mjini bangwa la hambu. Ibrahima Yaakubu kwa mjini bangwa la hambu. Suwa nga mwana ugujo ni msumjua misangu mwana Ibrahim. Aduma ya mwana kirana tablo Abdu Rashid. Ikawa ene mbaba. Ikawa domyezi mgu ya ramu ya hansina moyo. Yaliyo aruma wa baba wa Juma Ismail. Now, haduma yavo ni Saadi Ibura. Saadi Ibura wa ima majano wa baba waliyo harumale na holimu. Haduma yavo ni Grana Tablo Afuka Ali Maweni. Afuka Ali Mhomjini Maweni. Afrika Ali Marhaba Mjini Maweni Marhaba. Now hadugwa yamo ni Ali Hamadi Hajamu. Ali Hamadi Mjini Hajamu wa mweja no wa baba wa liyohar mwani daholi. Hadugwa yamo ni Grana Tablo Abu Bakari Abdukar. Na wole mzee Abu Bakari Abdukar. Garichi yao mbubale buku harmo wa baba odahoni hunu Sedali Prefe. Sedali Prefe uwa wabaja nwa wababa ikawo goharomu wale na holini. Sedali
prefe kumjini uhuni ikawo ngarjozi amba vibanu wa baba wanu hata maudu chele maudu mbatu chabana awo ungo ungo leto agar wazi yao bale jwangi lokali leze dogo za niswa kabula nam ngarjao pande wa wajomba wajomba ndawani girana tablo Ali Abdullah. Girana tablo Ali Abdullah. Hadugo yabo ni Ibrahim Ismail. Ibrahim Ismail woi baba jalo ba no jomba waziri yao Ali Abdullah. Hadugo yabo ni Adoko Madi. Adoko Madi woi baba jalo wa jomba walio haruma leda holi. Hadugo yabo ni Girana tablo Maulida Hujat. Woi baba jalo no wa jomba waziri yao Ali Abdullah. Naam, hadugo ni Abdu Musa Ahmada oiba mwecha no wajomba waziri yao Ali Abdullah. Naam, hadugo yabo ni Girana tablo Ahmada Habudu Mdohoma oiba mwecha no wajomba waziri yao Ali Abdullah. Marhaba. Naam, hadugo yabo ni waladi Osman kumjini Hansizi woiwa mweja no wajomba waziri yao Ali Abdullah. Hadugo yabo ni Girana tablo Yusuf Ahmadi Ugoni woiwa mweja no wajomba waziri yao Ali Abdullah. Hadugo yabo ni waziri Shatir kumjini Mbeni woiwa mweja no wajomba ikawa waziri yao Ali Abdullah. Naam, hadugo yabo ni Girana tablo Ibrahima Saadi Rude woiba mwechano wajomba waziri yao Ali Abdullah. Hadugo yabo ni Muhammad Boloko woiba mwechano wajomba waziri yao Ali Abdullah. Naam, hadugo yabo ni Girana tablo Kizibani Ali Jihadi. Kizimani Ali Jihadi pamoja na wajomba waziri yao Ali Abdullah. Hadugo yabo ni Ali Yusufa Domoni ya Mbajini. Ali Yusufa kumjini Domoni ya Mbajini. Marahaba Dawanis kamerake yabo mtuhona. Naam, hadugo yabo ni Granon Tablo Mshangama Ali Waivesi woi baba jano wajomba oda honi hunu. Hadugo yabo ni Ahmada Hali Itanzeni baba jano wajomba oda honi hunu. Hadugo yabo ni Mawali Ismaila baba jano wajomba walio harumale daholi. Hadugo yabo ni Ibrahim Ahmadi Adamu woi baba jano waziri yao Ali Abdullah. Naam, hadugo yabo ni Karani Madi Abdala kawoide meri mzaman ya kaya harumao mjihunu do meri muhandani. Naam, hadugo yabo ni depite msahazi peti msahazi kumjini hajambo. Hadugo yabo ni kilaferu Saidi Ali Kilaveri Saidi Ali mamwechano wajomba waziri yao Ali Abdullah. Naam, ngarinji yao pande waho wabae wadaho ni hunu Alhaji Hassan Ali woi mweja no wabae walona hunihunu. Hadugo yabo ni Alhaji Hassan Madi Adam woi mweja no wabae walo harumana dahuli. Hadugo yabo ni Alhaji Suefu Abdu mweja no wabae walo harumana dahuli. Hadugo yabo ni Alhaji Madi Mas na mweja no wabae walo harumana dahuli. Hadugo yabo ni Alhaji
Asmani mbredada Woi wa mwejano wa baye Walio haruma leda hodi Ikao Wa baye wada hodi hunu Alhamdulillahi Wansipia o mihaji mirufu Ngari shukri yao Ngazjo uzuri Urisiwa no wana hao Walo sinima o kambwa renzi Naam Isha Nartonjia haruma mnaftendi mzima Naam Nartonjia upande wa wanika ono rarumi wao Haka wando wa riruma Shairi rumamba Rirumi wale daho Latalen le gajuyu Alamwanya holinu gilo wa baba gilo wa chomba Gilo wa bae Gartuhu mwanusu Wanazila na hamba Wanadamu wa tabi hao hile jua Rangu harumalera mini zesa zavira Ragurulova Now Ngani jio Ye mbaba Imam Ikawo nolo harumwanya na holinu Asmani Abdallah Woyide mbaba ikawo no imam Uliyo harumwanya na holinu ya tendea Owa salio Now Anuwa Ni al-hatib Ustaz Muhammad Ibana Waiba maja Nwa babaika wa Waziri wao ni Asmani Abdallah Hadugwa yamo Ni grana tablo miwani Abdurrahman Waiba maja no wabaye Nwa baba walu armada dahuli Hadugwa yamo ni Alhaj Ibrahim Mshangama Kumjini Hansinzi Waiba maja no wababa Wali warma ledahu latale Na hadugwa yamo Ni Saadi Ibra Saadi Ibra Waiba maja no wababa Wali warma ledahu latale Na hadugwa yamo Ni Hassani Omara Hassani Omara Wamejano wababa Wali warma ledahu latale Hadugwa yamo ni Yusufa Ali Kumjini Majewen Waiba maja no wababa Ikaunga warma ledahu latale Hadugwa yamo Muhammad Hussein Humjini Hansins Muhammad Hussein Hansins Woiba majano wa baba Walu haruma leda hulim Hadugwa yamo Ni Ahmad Ammadi Mzeye Ahmad Ammadi mzeye Woiba majano wa baba Walu haruma leda hulim Hadugwa yamo Ni Shai Sabena Ibrahim Sabena Ibrahim Waiba maja no wa baba Waliyo haruma leda hulim Now Hadugwa yamo Ni Asmani Asmani Jambaye Kumjini helenje Waiba maja no wa baba Waliyo haruma leda hulim Asmani Jambaye Kumjini helenje Now Hadugwa ni grana tablo Jaye mredada Waiba maja no wa baba Waliyo haruma leda hulim Hadugwa yamo Ni munganya Ismail Wamaja no wa baba walovana Hadugwa yamo Ni Muhammadi Hassan Sagafu Kumjini Hatsins Waiba maja no wa baba Waliyo haruma leda hulinu Muhammadi Hassan Sagafu Kumjini Hatsins Gajo uzia wa baba banu Tamaudu insha Allah Now Wajomba Wajomba na wani Wajomba watanelu wani grana tablo Shamsi mshangama Waine mjomba ikawono imam Yatene ale daho Lataleni uskwalewe Hadugwa yamo Ni Muhammad Boloko Wane wazirio Shamsi mshangama Now Now, hadugwa yamo ni Abdul Wahab Wamaja no wajomba itawo waziri yao Shamsi Mshangama Now, hadugwa yamo ni Depite Suleimana Humjini Mbeni Waibamaja no wajomba itawo nga warmale Naholino Hadugwa yamo ni Alhaji Saadi Muhammad Hadugwa yamo ni Abdullah Abdu Hajam Hajam Hadugwa yamo ni Abdu Ahmad Ashefu
aluwa yabo ni Alhaji Madi Mwasi, Alhaji Ahmad Atwa. Nam, gari wakaso yabo sena, ata maudu, tu inshallah. Quiz. Vanu, vilau handu za mfuli. Vilau handu za mfuli, gari cho handu za Nasar Mawambe. Gari chao handu za Nasar Mawambe. Mabanu, abidi guwane domba. Abidi guwaniwe domba isende mateka. Bada abidi ya waniwe domba. Lewa inu. Rilahu wa mjiwa ikwani haka uwa wano wemini wane nenguyu ne bahari mjiwa ikwani wano wemini wane nguyu ne bahari neze mpanga gazi urendao husune kwezi garisi yao yavo hazira na mambianu kaya mamono binanda mungu tabi hao hata maudu nubalozo hamba inshallah. Kwezi mduralia ishma ujamanu hamege bale mwarala ishma gyo wajibu uwa baba no wajomba no wabaira wafumabanu wa ihensi ye ishma hiyo hamege uwa baba watendelwa ni Asmani Wahabudu Abdala na wajomba watendelwa ni Ali Abdillahi weha ansiri ya lizuhi majano maini ya hema pesa ikaono ya rumishi hao aruma ekomor ya hatu wakati wabahi kamera doga niyo naam zuhi majano maini narwaze bidi naam daru ne sanu dadar fukar nane shena kume zuri jan mwanzi bili ndaro nne tano ndadaro fukari nane shenda kume zi majana maili zisa zitekeleziwa zirengwa ne mjomba Abdul Wahab na ziwi mengo mili denkarwa ya huwa kana baraka wari wandi. Namje. Zwi mwe komeli. Kumbe. Disi kema na wisi. Inshallah. Fadlu wali na akhi habibi ashfina nur mustafa sallallahu alayhi wasallam al-fatiha. Amin amin. Rabbi alina wa man اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا أرحم المساكين ويا أرحم الراحمين ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم شاف وسامنا ليزك كوانا يندم بعيدا ليه سايلا بتشاي Saila tawa. Washimwa. Awe uwale wa hema namba hahe. Eh Muhammadi wa Yusufa. Ikoro hard block. Ndio. Ah Muhammad wa Yusufa. Ikoro haisini ya block. Ah. Ana leva. Hai. Ten. Hey,
Eh oi. Jornalista na janela babu. Gogoru. Não haba. Não sou haba da risari com mamãe da chupahuda. A mãe do pesado do. Tengelia hula ke buru hau. Bo a shaba na njomba na je ya. Oile wa jalim bona sam. Kulambe oi oile wa he mwana wa Shamsi mjomba wa bibi harusi wana hai wakujanaye harum shuhuda. Kajanaye jalimu wende mwana wa Shamsi mjomba wa bibi harusi alafu jalimu akabja mjomba bai habari de from the wu. From the wu. Okay. Ndi ramli. Ndi ramli. Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Watukufu wangazija ngasina mfumo ashaka kamera bunaki hauna ranzingari jimunda o hari mkonzi hamanda bushaba mkonzi kawo ngona sababu sababu ya karamu ya andaliwa nele daho la talen nele daho la mpambaju Iyondo wa sababu ikawo ngari jihundrao haini wakati uharumo mjiwo. Karamu ikawo isisi wa mbeshenda opashen zembe izozo shenda ziswarifuro. Haini mzima hahundule fungula mstahili. Uwanduwe nizo, uwandali wazo. Yabo ibaki yengazija ihundre lefungu elahao. Haukaya daho auma laho hamanda yanu ikaya tanganye ngazija yofaruli watu awashileo shahe ngazija. Avunge yabo kwezi watukufu ngaruto wawo. Ngaruto wawo eshileo shahe ngazija. Sarumaka na tiliwaza ikaramu ya hema na mbeshenda. Haukanti na fe inangalia, abunga avu na mjodo, ekezi wambaru. Awabasa msashuma na ritende. Mkonti wanyuma milima. Sali. Shezani. Hansinzi. Naikeba. Bungoda njata. Kala hulu. Majewenu.
Majeweni. Karoche ya. Babu hali au roche. Rude. Sadan. Bandamaj. Telezini. Vuvuni. Mitsami huyu. Haya. Mjwayezi ya hambu. Wemani. Mbeni. Hajambu. Bangwa kuu. Nzauze. Siju. Wela mitsamihu. Jomani. Helenji. Fumbuni. Shomoni. Maja. Nungu. Salimani Hamahame. Dimaju. Seleani. Ungoni. Bangwa Lahambu. Maweni. Kuhani. Vuni ya bambao. Nyadombweni. Ngole. Olitanzeni. Shamle. Bambajani. Wela Hamahame. Buuni. Bate Hamahame. Njihari. Iwani. Uzio mitsami huu. Bata ya mitsami huu. Député Suleiman. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi watukufu angazija waheshimiwa wahemba mkuu wazalendo wa mji wa nyuma milima
Rukaya Risa Ledaho Jitukufu Kaodo Juma Ismaila Yalolao Wesa Wari Buraisha Watowe Shileo Shahau Abu Zowa Jib Asmana Abudu Na Ali Abdullahi Wadunge Wadwaudingoni Aptowa Omkonsi Wahao Abahain Aptaha Resahilishe Nilona Haja Ilo Muhimu Ajawi Tapilia Wanduao Nauda Wan Abdullah Sam Wao Sawata Yarisha Omkonsi Wanuma Milima Saula was in Kume, Roda and Mini Wo. The Capitalia to Shazan. The Sadan. Bandamaj. Telezini. La Sitola. Deni Sadani Amahame Mnungu Seleani Buhuni Sambachan Wela Mahame Wadisa Wela Mahame Wadisa Tsoyun Wadisa Gole Wese Itzanzen Ajamu Maja Nyadumbwen Uzio Sada ya Washili Ivan Ben Maweni Ivan Jihari Jihari Weni washi Weni washi Kuhani Jomani Ungoni Bangwa Lahambu Fasi Wasaya Trefe Hassanim Mahdi Adam
Abubakar Ikar. Abubakar. For the Saadi of Jirindude. Is Bani Ali Jihad. Nicholas and Gulaman. Jay Sihaka. True, true, true. Asmani Imradada. Haji Amadatwa. True, true. Zemadi Mwas. Munganya. Sami. Sami. Mama Sufi. Mama Yusufi. Si ju. Sami, Sami, ni kan ikut lah. Haji Muhammad Abud. Haji Shakur Abud. Chua, do you want to Yusuf Said Abdallah. I don't know what I'm doing. Abdul Mingariye. Chua, do you want Mahamdou Ali Shezani. Kwezi riwasulisha uruma ikaudora wakiliwa kekelezi. Awaba hainu ngajobu mwane sani hafutaha wajoka anza warohe wajua hubalia wasawe henda wajuka huzisiwa. Eo malaya yabo mwambi wa heshima ende jeo msele vosho laji. Lazima nzibalie mjuka uroha kaine huzisiwa tutamba ni zibuwa. Basi wa baba walole dahola Juma Ismail watendelo ni Asmana Habudu wadungwa ni Ali Abdullah Hatibu Mbaba aya Hatibu Mbaba aya wadungwa ni Hatibu Abdu Shahidi ni watolo wa baba wadunga yapo wajomba wadungwa ni Ali Abdullah na Ibrahim Ismail ni wadunga burjoko kwa Jumaba wandwa wende wakau hati ze mafufu kawaida we hati omtele jobali wa hodrosoni mjauda honi hao wajohu kwa shea arealizu hima jana mararu na mengo miraru dekaru heishma na mbe heishma ya hati wa realizu hima jana mane na mengo mine. Hiyo ni heli wanduwa wapanga zipawazili hizo kukatizi juwa swili wajuu zimoshia. Zuhi majana mararu na mengo miraru na zuhi majana mane na mengo mine na mbe. Wafikirio ujove hayene tena ika hizi poezo sastekele ziwa wajove hayene. Ewa. Ha. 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 Ha.
Waidem baba wabili ulo harmala daholinu
Abage akahuja duge Athmana abudu na mzashai akahuja waduge ndingoni lefuvula hahe realizihu imengwa minane mapesa ikaudu ya rumishi hao unukomoriatu zihu imengwa minane lefuvula hatibu abdum shahidi na gariji yao panahu wa baba ikaudu wa lohunda honi gariji wao kaya Abdumuri wapa majano wa baba walio hunda honi amage baba hahe Abu Bakar kar haka huja ya tekeleze lefuvulahe mwana hahe Abdumuri realiziwi mengo mitanu realiziwi mengo mitanu Abdumuri Naam. Alkadhalika hadungwa Abdumuri woi neema nanya Fiswali Umar. Fiswali Umar wama majanwa baba aludahun hunu haka huja anumhono wa ahimaye realizihi mengo mitanu. Realizihi mengo mitanu. Afuka ali maweni Naam. Haizo garjuo kaya wa baba wa hunda honi hoskole wa yinu hena mnu kutu huja ya towele jasho la hae. Amange afuka humjini maweni haka huja uwane alola ibona mshewa Juma Ismail Najat haka huja nalafumula hae realizivi mengo miraru. Realizuhi mengo miraru. Afuka saidi umjini maweni. Rahimi Ibrahima. Wamejane wananya wa Juma. Haka hujama henu mhono hahe. Zihi mengo mili. Msaidia Darwesh. Naam. Msaidia Darwesh. Wamejane wananya wa Juma. Haka huja na umhono wa hae ziwikume. Msaidia Darweshi ziwikume umhono wa hae. Haka ujengarema nanya Juma. Naam. Usaini Abdillahi. Waiba majano wa nanya wa Juma. Haka huja na umhono wa hae ziwikume. Naam. Sahi. Wao doa baba do Naam Usfamba Dimasi Pele Uwa majano wananya wa Juma realizivi mengo miraru Marshal Bwana Naam Marshal Bwana Athman Haka huja no lefuvulaha hewo no baba Zwi mengo miraru Marshal Dudum sahazi Kumjini hajamu Haka huja ingere mananya Juma Zwi shirin Zwi mengo mil Naam. Aba hainu garja upande wa heo emana. Emana wa Juma Amirdin. Haka huja numhono wa hae. Ingaremze wa hae. Realizuhi jana za mapesa ya rumishi hao hunukumora. Aba nge kwezi wao do wandru ikawo. Do wakahuja ne mafufu ya hao unu dahoni. Thank you.
Isa heshima iralwa noa kana baraka wesawa asilisha awaba ingarlidao owa waruma owa teneza taomba jao na ngarjo fungu haba inshallah marhaba Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي وتكفوا ومن لنعاد لهجي تكفوا لهوانزا نهوانزيزا wa baba wa sheo na murwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kwezi watukufu tihimisi wabanu ni fami mbili mzijuwao nande fami ya taleni ngome ne fami ya mpamba juu yambamba juu wanrumia ledaho la mwali mwailezo mlijua wenya mali mwailezo mmajuao watukufu ngamfikiri zendo ngozo ontiri zandisa na rijua ya shughuli rifanyao inu shughuli ya mbeza karamu yabombeza karamu wove uhamitele yuhundo mahalari johima ye maulungu rirumi ya oba lelo de maulungu ya homtele wambeza karamu watukufu kabla rahane jakati dhukuru o wanrumabani nana onarumi wawo nga mwambu hadisi ika wonge la dimweheri mzimandasi ya ijuwenro chambiwa ni mwambia ni ukaya ea la gumweli zunguli yao kajala hauka gumweli zunguli yao ea lila uohali husuda na matomai awonge mwana ufame shuhuli inu juma yeti mwana woli swa husuda na matomai nane ledaho wa mrenga ya warwali efungu ya ndenilo kwa tuli na juma ya rwe kushudana matomaji watukufu ya bwana harusi badari lio harumambeza karamu wana mafungu matanu ya mbejuyu basi ya mafungu ya weyo matanu ekaye mwanahani kwa ajima yao halibali enda hote hotele ni ngome abono wa kibi wa wake maki lefungu la handani la mbejuyu ngabo wa mshia nyama ijulwao yenzashe wabote ngweni ilo fungu la stahiki mwana joyi ngabo yesho ambaya shibali wawo ni waili ilo ni stahiki mwana joy ngabo ntora iyo nyama nkuyu ya mbejuyu istahiki mwana joy ngabo shedari nyama ijisa wabote ngweni
yavo istahiki mwana joi shangabo yenyamaire wao salamu ne enga mwijuabo wangazija enyamaire wao salamu ne badido mcheleware misavanu lelo haukarira salamu mbili uharumale jileo lelo ngaruwe hau ngabu salamu mbili awezo salamu nne bange nzenjeza shawo mufidu ndele jelewo nove kumchele basi mchele ena ndongondaro ndongo ya handani eka jupula nyamai wa moto ya mbasuzi kajupu wa mbaviate ukangani haukayo hanza mbasuzi ujua izo arendao haukayo na plasi mbili ziviwao iliwa mtele ulekele ye ukayenro haukayo yonde nyama yonjile ngazija baseke bwana harusi haliswa mtele ya voha limafumvu mane ya hea dana mila arahaba pasua watu kufu mtele wambeza karamu iyo mengoni mweze madanku za hea dana mila eka mdungifangu basi mwana joi yafangi wambeza karamu uwe kajwe endabo bangweni ya tosi ndifa ya ruambihu shawo yeo kanti haponde sheandro halindi owa baba wa mtindiano na owa mlela uweti mduo tosi ndifa jao abonge ye ngarikaone mbavi yu haba harangu haukaya nga mwambi wa ukana wanunga rive homtele rive heishima mtsujwe heishima mjonda kali mandali vinlambi basi kwezi watu kufu timisi wavanu ni malaho maili e malaho ya uyo maili ngabo wa baba ngabo wa jomba ngabo wa bae amfikiri tani so wafu mbuwa rangu juzi shayamko mwari eka kinaya au mga zija eka kinaya eka enje zizi jaka jafungulo tena shayito kabladi mwike juzi zitoshi basi ya harumu wa baba wani misavani kwezi ye mbaba wa handani Athmani Abdallah ye mbaba wa vili Al-Hatib Ustadhi Muhammad Bwana Mbaba Wararu Woi Mwinyi Abdurrahman Miwani Abdurrahman Mbaba Wani Al-Haji Ibrahim Mshangama Hanti Ndabo Mbaba Yawadunga Woi Sadi Imura Ngasina Hasani Umar Ngabo Yusufa Halima Jeweni Ngabo Muhammad Hassan Hansinji Ngabo Ahmad Amadi Mze Ngabo Sabena Ibrahim Ngabo Athmani Jambaye Ngabo Jaye Mdendada Ngabo Muhammad Hassan Sagaf Hansinji Gabo Al-Haj Mwinyi Hassan Gabo Abu Bakar Abdukar Gabo Muhammad Haji Gabo Isa Abdulhoma Gabo Athman Ahmad Gabo Ahmad Ajibaba Kamal Saidi Maore Gabo Saidi Yusuf Gabo Funde Aliyi Wela Yamitamihu Gabo Athumani Umuri na Mzee Mbaba Hali amfikiri elisti ya hoa baba titimizi na ngamrudi na mbeukana ekati rohabani tijata mba ukangabo mbaba yatu humbulwa iyote halatu ya hangu emanati likiwa listi tainu iyo ndio naidunga Barendele yao oharuma o wajomba mjomba wa handani uwaziri leda hoyini shamsi mshangama uwende mjomba wa handani
mjomba wawili Abdul Wahhab. Abdul Wahhab. Mjomba wararu Madi Saidi. Nana depite Suleimana Humjini Mbeni. Alhaji Saidi Muhammad. Abdallah Abdu Hajambu. Ahmed Hassan. Sadiq Maweni. Shofera Sadiki Mwinyi Afwan. Shofera Hassan Wemani. Saidi Swali Hindude. Saidi Mahamud Bagawi. Ali Madi Mvuni. Adokum Madi. Abdallah Madi. Nana Ibrahima Saidi na Ali Shams. Wao ndo wajomba. Ngari njiawo harimo wabaye. Basho wabaye. Samahan au kaya nseye imacho ya zuha mbabi. Na vanunga msikitiho haukaya njomba wa yuhi mrundamino shanga muamini ukaya nga muamini ukagu jonsami woi na suhamba blok blok uwende njomba uwe natundi waza amini ukaya blok kaja hausiu uwabaye embaye wahandani Alhaji Ahmad Ammad Alhaji Muhammad Jafar Mtsamihul Alhaji Mswali Abdul Shahid Alhaji Abdul Razak Hajamu Abdul Ahmad Ashir Alhaji Madi Musa Alhaji Ahmad Abtuaha Alhaji Muhammad Abdul Alhaji Athmani Ndandaada Alhaji Lagara Yaqub Hajamu Alhaji Msaidiye Ali Jomani Gamfikiri, zalisti na nikiwa, tizi wasulishi. Shaya, gamanzo na mbeukana. Yamila, yona madazinji, ikawo zogwa uviwa. Haukaya, emijimi huyu, watu ojombaki, hata wanwendo jumani, wajawamba ukaya, fulani gamdumbaba, Zinti nuzori fanyo lelo. Randisa. Garijo utimizi. Haukaye malahoyo maili. Yoti malahoyo soka wabicha juma. Soko yu. Mbabiyo yu swahia. Watu kufu. Mbabiyo yu swahia. Ngabo mzeye yamba ukana. Eka wende. Wahanu javanu. Mruzi sasu ala. Efa siri ya ukaya. Wamri hendo wa mwehenti ahindi gamuzi soni wamri hendo wa mwehenti abonga mumlindo nimni kene jawabu awiya fasiri ya ukaya woi kombe via ahindi gamumlindo izo kena Mr. Elmeri kazi nato joza mwajawu romono poshoni Ekago anzo juhe, juha uje vanu, romono poshoni. Shaitike uto javidi, umunu uto javidi. Watu kufu, efa siri ya ukaya, shati ni kwa listi, tayi nwajaw, ya huwa baba, narumi wawo. Woi Athmani Abdallah. Athmani Abdu Abdallah. Woi de baba. Ika wando ntibe irenga wajira huda kwenye kuna Athmani Abdallah. Choi. Ngabo hatuibu mshahi Abdu mshahi. Choi. Wando mbaba wabili wahele daholini. Ngabo useini. Ngabo mbweshezi mmadi. Hajamu mshikini. Ngabo Usaini Umar. Ngabo Abdul Wahhab. Abdul Wahhab. Amfikiri. Kuna ujauliwa zilwa.
haukari kana governor yule adompara Abdul Wahab amwingia wewe kuna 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 vya udazini ngwani adok adok hadungwa ni Maulida Hujat. Narkena wa orinjia kwa harunga wa baaye. Ewa baaye. Yone nafumana, yonike valizi ya orange. Sanzi wa mzimbiranzi. Kamera mende. Hassan Madi Adam. Ni mfasiri ya bange ndele kali mazima. Ye fasiri ya ukaya. Woi kwambe via. Yabongar jojwa hambabwa na harusi. Bwana harusi. Kesa harende hakombe via. Mbala masahu no mbani. Aukaha na wahuna. Hende halo la leda aho. Latale ni jumbe. Harizali ya mana hiho. Yabo kanajwa ufanye za hula ya rente za hunu na kanajwa ufanye za hunu ya rente za he mwana yende fasiri ya ukaya woye harende hakonde vya ya wangu siwa hunu hasi hahula yende mana ikawo wangazija wamba ukana mbuka na hae na haluhuze e fasiri ya ukaya wamrihe do wamwehenzi ye maana ni yowi yowi yo haukaya bwana harusi ujwa ujwa uri hamruhula hae lardia mduge ningionyaje hunia mwehezi sabwe maana yondiyo yonzima wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh mdoi maata mdasi unge mordi quiz Quiz Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li wazira min ahli harun akhi shudud bi azri wa shiku fi amri Quiz watukufu Wangazija Quiz watukufu wambaku waheshimiwa wa mjoni mabilima Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Quiz riwakiliwa Noa baba walio armale daho lenye mwalimu ilezo Riwakiliwa Nele daho lenye mwalimu elezo Marhaba wanao lenye mwalimu elezo watazao waswaleo watazao na ledaho linu gile wa baba gile wa jomba gile wa bai garjo wa fumua hafubi wakati wa bai Bayi yambaba ikawo do imam Uteneyo waswaliyo dauni hunu waskwaleo Asmani Abdu Abdala Asmani Abdu Abdala Waide mbaba ukawo do imam Uyateneyo wa baba Wale da hole jamali kwa inezu Now Hadugwa mbaba wavili doi Ano Al-Hatibu Abdu Mshahidi Hatibu Abdu
huyu mshahidi waende baba wa bili wikao waziriyo Athmani Abdalla. Athmani Abdalla. Naam. Hadugwani baba wa Naru Mbeshezi Madi wa mjini Hachambu. Mbeshezi Madi wa mjini Hachambu. Waende baba wa Naru waziriyo wa baba wa ili rawazi Kuruman. Naam. Aya. Gereja upende wai granata pla Husaini Umara wai mamajano wa baba wali wa arma leda holinu marhaba Husaini na gudungu wani granata pla Abdul Wahabi wai mamajano wa baba wali wa arma leda holinu Abdul Wahabi suho kapumwana Abdul Wahabi marhaba na gudungu Abdul Wahabi wai gudungu ni ndo gudungu ni mdogo wa Muhammad Johari waiba majano wa baba walio harmala da holinu gudungu ni Madi Mbae Jacob waiba majano wa baba walio harmala da holinu naam adungu wa Jacob wai adungu ni adungu ni Ibrahima Yakubu hamjini bango la hambuyu ha Ibrahima Yakubu hamjini bango la hambuyu adungu yavo ni Ahmad Amadi Mwaja Bolero waipa majano wa baba wadahoni hunu adungu yavo ni Abdul Rashid waipa majano wa baba wa Juma Ismail naam adungu ni Saadi Ibura waipa majano wa baba walio arma leda hulimu adungu ni Grand Tableau Afuka Ali Maweni Afuka Ali Maweni marhaba Afuka Ali mjini Maweni marhaba Afuka Ali mjini Maweni waiba majano wa baba walio harba la dahulinu hadungu ni Ali Hamadi Hachambu waiba majano wa baba walio harma la dahulinu naam hadungu ni Grand Tableau Abu Bakari Abdukar waine le koba ni mao wa baba waine msei Abu Bakri Abdukar soi Abu Mwadao dam garifubisa wa baba wanu garichi yao pane wa jomba na wanu wa jomba watenelwa ni Ali Abdullahi Ali Abdullahi waine mjomba ikawo do waziri do imamu wa hawa jomba udaho ni hunu adungu yavo ni Grand Tableau Ibrahima Ismail waiba mweja no wa jomba wali yobano adungu yavo ni Adoko Madi waiba mweja no wa babu no wa jomba wali yoharumala dawalimu adungu yavo ni Grand Tableau Maulida Hujati waiba mweja no wa jomba walio harma la hawa marhaba ni baye bani gebanu ewa no hadugo yabo ni Abdumsa Ahmada woi baba jano wa jomba walio harma la dawlino hadugo yabo ni Ahmada Abdum Dohoma woi baba jano wa jomba walio harma la dawlino hadugo yabo ni Grand Tableau waladi Asman waladi Asman waiba majano wa jomba walio haroma leda holim hadugo yabo ni Grand Tableau Yusuf Amadi Ungoni waiba majano wa jomba waziri yao Ali Abdullah naam hadugo yabo ni waziri Shatir Mbeni hadugo yabo ni Ibrahima Saadi Nrude Ibrahima Saadi Homjini Nrude
aduwa yabo ni Muhammad Bolok. Muhammad Boloko, huyu baba jano wa jomba, wali wa rwale da holenu. Na wengura ba changoma, mure mahula hare mahun. Naam. Haya, ngariji yao pane. Ewa. Kizmani Ali Ijihadi. Woi mama jano wa jomba, wali wa rwale da holenu. Aduwa yabo ni Ali Yusuf Adomoni. Aduwa yabo ni mshangama Ali Webes. Woi baba jano wa jomba wa daudimun. Aduwa yabo ni Ahmad Ali Itanzen. Ahmad Ali Itanzen baba jano wa jomba wa daudimun. Aduwa yabo ni Granata Bloma Wali Ismaila. Oh oh, it's now. Now. Nam. Aduwa yabo ni Ibrahim Madi Adam. Nam. Aduwa yabo ni Granata Bloma Karani Madi Abdallah. Merab zaman. Marhaba, marhaba. Merab zaman. Nam. Aduwa yabo ni Petit Msahazi Hajambu. Petit Msahazi Homjiri Hajambu. Waiba majano wajomba waliyo harubana daulim. Aduwa yabo ni Granata Bloma Kilaver Saidi Ali. Nikaungu yeshi harubana chichi la pare. Klaver, Saidi, Ali, waiba mwajano, wajomba, wakao, waziri yao, Ali, Abdillahi. Marhamu barake. Suho, baba, baba, suho, kamumu nao. Marhamu. Nao, haya. Kariji yao. Opane, wahewa, wabae. Wabae na wanu. Watenelwa ni Alhaji Hassan Ali. Woi dembae kaudo ya tene armale da holinu. Alhaji Hassan Ali. Gawadwa haheta wa wabu watu kujahambami. Mara ama. Aduwa ni Granata Bloma Alhaji Hassan Madi Adam. Oh oh wabakana hu. Alhaji Sofu Abudu. Aduwa ni Alhaji Madi Masi. Aduwa yabu ni Alhaji Asmani Mradada. Wa makana huu. Naam, haya. Yabu, na, rehatimisha huu. Ehe, madi mwasila adhima. Kuyo, ya zama na kaja. Ha, renikei huu. Ngarijia upane, waho, drosoni. Ikao, aduarulalia, bingwa ingwa inu. Ewa chanelo, imbabado. Athmani Abdallah. Asmani Abdallah wa ide mbaba ikawodo mnyurizalia ya binti wa hatu Nafu Hassan. Naam, hadungwa ni Al-Hatib Ustaz Muhammad Bwana wa ide mbaba jane mbaba ikawo nguwaziri wa Asmani Abdallah. Naam, naam, hadungwa ni Migrana Tablo Miwani Abdurrahman. Abdurrahman miwani Abdurrahman wa majanua baba walio harmale daulin. Naam, aduwa yabo ni Alhaji Ibrahim Mshangama umjiri hansinzi. Aduwa yabo ni Granata Bloma Saadi Ibra wa iba majanua wa baba walio harmale daulin. Leka chuyu. Naam, aduwa yabo ni Hassani Umara. Hassani Umar wa majano wa baba wa yuharma la yaholinu. Aduwa yabo ni Sufahali wa mjini Macheweni. Yosudu wa baba wa nkalansi zali dugu jando chuu. Yusufahali Macheweni. Aduwa yabo ni Muhammad Hussein wa mjini Hansins. Yosudu nkomo nku ya Al-Hatibu. Neo, aduwa yabo ni Ahmad Ahmad Mzee. Ehe. Wando wa baba waliwa harma la holinu. Aduwa yabo ni Sabena Ibrahim. Waiba mwejano wa baba waliwa harma la holinu. Aduwa yabo ni Asmani Jambaye kumjini Helenje. Aduwa yabo ni Hajaye Jaye Mredada. Aduwa yabo ni Jaye Mredada. Aduwa yabo ni Munganya Ismail. Aduwa yabo Muhammad Hassani Sakaf. Muhammad Hassan Sakaf, waiba mwajano wa baba waliobani. Aduwa yabo ni Alhaji Mwinyi Hassan
aduba yabo ni Abu Bakri Abdukar wando babawa walohrma le daho le gaju aduba yabo Muhammadi Haj aduba yabo Isa Abdu Mdohoma aduba yabo Asmani Ahmada aduba yabo Ahmada Jibaba aduba yabo Kamali Saidi Maore aduba yabo Saidi Yusufa aduba yabo Fudi Ali Wela Mitamihuli aduba yabo Asmani Umur aduba yabo Mzembaba Hali waiva majano wa baba wali armada wali ai ngegari jiao pande wa wajoba haufu au wavumbulu ufubi na wan demjomba ikawado imam ulio armada da holiro skwale wainu ulendeso ando grana tablo shamsim shangama ikao waide manama shamsim shangama akoya sala ni mshangama adam na mimi sala ni mada adam na yabo garishao pande wa Henry Kongwa Sirio shamsim shangama Abdul Wahhab Abdul Wahhab maskin kazi babi Abdul Wahhab ba moro le pushla ho geli sali haga Nam. Nam. Ka hadumani Muhammadi Boloko. Muhammadi Boloko. Waiba maja. No. Wajomba. Wali yuharumale daho. Lekaju. Nam. Hadugwa yabo. Ni Depite Suleimana. Depite Suleimana. Waiba maja no wajomba. Wali yuharumale daho lino. Hadugwa yabo ni Madi Saidi. Gilana Tablo. Madi Saidi. Nam. Hadugwa yabo. Ni Alhaji Sadi Muhammad Hadugo yabo ni Abdullah Abdu Hajabu Hadugo yabo ni Ahmad Hassani Hadugo yabo ni Swadiki Mwinyi Hadugo yabo ni Shoferi Hassan Wemani Shoferi Hassan Wemani Hadugo yabo ni Saidi Swali mjini Rude Hadugo yabo ni Saidi Mohamud Bagawi Hadugo yabo ni Ali Madi Mavune, mavune. Vune. Ali madi vune. Ali madi vune. So I want to hide. Adamu. Adam. Nam. Adoko madi. Abdallah madi. Abdallah madi. Waipa mechano wa chumba. Wala wa daulin. Nam. Aduga ya boni Ibrahima Saidi. Uziyu. Aduga ya boni Ali. Shamsi. Ali Shamsi, Ali Shamsi, Salimani, Hamahame. No, I go about what for me, so I am. Got it and now, Panoa, who are by, who are by. Who are by another one? Alhaji Ahmad Madi Swali. Alhaji Ahmad Madi Swali. Who are them by a cow, the Abalam Rondo, was quite away. No, I do go about the Alhaji Muhammadi. Jafar Mitsami Huli. Muhammad Jafar Kamjini Mitsami Huli. Aduba Yaboni Alhaji Msali Abdu Mshahidi. Aduba Yaboni Alhaji Abdu Razaku Hajabu. Aduba Yabo ni Abdu Ahmada Shef. Aduba Yabo ni Alhaji Madi Mas. Aduba Yabo ni Alhaji Ahmada Twa. Alhaji Muhammad Abdu. Aduba Yabo. Alhaji Asmani, Mredada, Alhaji Lagara, Yakubu, Hajabu, Alhaji Msaidie Ali Jomani. Arafubisa weyabo, Atamani. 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 Arafubisa weyabo, Awega kwezi, wanda wala biyaka yaka wana mjisa bahari Baata wana msa, miyongwa kasama miyongwa bahari Haka uwade ya rosa ntsoade mezi shenda Ya buuza na kundroza nwa fumbu Ya ivema janza jaya pahaina No wambeli liya, wawadinsi Wafuku, nezombo kazijarora, waheya,
neze nguo kazijaloa waribelia efi ya chunga amegeti wa Ismaila na Adonam Seka waribelilia efi ya chunga warasilishayo rijanga ritinguhi basua nga mwanao ze nukezo pia izema narifanya wezo pia nda wanruwa wawa ili awo waribelilia efi ya chunga warere ya yu raja naam awa mdu waribelilia efi ya chunga rashallah emenge kwezi hafu bi wama ala rasuli illa albalagul mubilu ajoha nga laza satem aya gari jiao pande naam gari jiao pande wa he wandu waralia riraliwa msele ujavanu wamsele wandu kaudora wazikruvanu waye hansi riali zihima chana mararu na mengo miraru zihima chana mararu de msele nambe zima jeremail zima jeremararu aya na mengo mili de na mengo miraru de karwa kwa mengo miraru de karwa katsuja zini Zina Nana zihime ngomine denkaro. Tuo, drobi tuo. Wewe, moti, mbili, ndaru. Nne, zihima jana mane, na mengomine, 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 yola. Yola zade waru wala, shima kwa tuja wako shima pesao. Hai. Aya izo pande wa hisa ngari ja pande wa he ene wala raba ngari be hawo ene ngari libao mtate ene ya hahe kai mwana wa hi katusaza jitahidi ya hahe na one one now bada be hawo ene ene one one wa he hansi realize hui jana na mbe hauna mpuzi na mbe realize hui jana na mbe domrengo wa mji domrengo wa mji realize hui jana na mbe domrengo wa mji kamera Now, Zwasili Zuijana Nambe Domrengo wa Mji wa Mzazi Alibawe Mabani Aye. Aya, ngarija pande wa Odahoni. Zuhime go fukare de mrengo wa daho. Na fule. Zisa ziwa swili
zihimengo fukare na fule domrengo wadao avo ama riwasilisha ila misio ya hatura nikiwa risari tekeleza amjodo risamine mahala wapira maboto baka mjuawe lejuane jifiri salamu alaikum timisi wabanu neledaho lataleni ngome ili ni washe ye marahaba ya heshe tendwa shafanyi havasa nande she tendwa shahusuyeni shaya ya hikan transanende kinyumene kurani haukayanga mfikiri mbe sebala ngabu ayayamba ukaya almalu walbanuna zinatul hayati dunia hatendezaye mali nge haka ubeho wana abangari rengeye mali ili ntende kinyume rirenge no waiveha nano waruma warereyo riwarenge wassalamu alaikum ila hadrat nabi muhammad almustafa alfatiha اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين اللهم جملنا بالعافيه والسلامه وحققنا بالتقوى والاستقامه واعذنا من موجبات الندامه في الحال والمآل انك سميع الدعاء يا قاضي الحاجات يا كافي المهمه يا دافع البليه يا حش المشكلات أغثني يا إلهي وصلى الله على سيدنا محمد.